Toba ni nini? Toba sio maneno matupu tu yanayo onyesha huzuni na masikitiko yako ya moyoni kwa sababu ya jambo baya ulilofanya. Dio, words are involved. Maneno yanahusika katika kutubu, lakini toba ni zaidi ya maneno. Toba ni tendo. It's an action. Unachukua hatua fulani kubadilisha hali fulani kwenye maisha yako. Badiliko la nia na moyo wako. Ulikuwa na nia hii, lakini nia hiyo ulipoweka kwenye mzani wa mahusiano yako na Mungu, ukaona nia hiyo imepungua mbele za Mungu, ukaamua kuidrop. Hiyo ndio toba. Toba ni pale ambapo moyo wako ulishikilia jambo hili, lakini ulipoliweka jambo hili kwenye mzani wa mahusiano yako na Mungu, ukagundua jambo hilo litakuharibia mahusiano yako na Mungu, unaugeukia moyo wako, unauambia moyo wako, drop this, liachie hili. Hata wakati mwingine kwa maumivu. Kutubu ni kubadilisha uelekeo wa maisha yako. Nilikuwa naenda hivi, lakini nilipotafakari nikagundua hiyo sio njia ya Mungu, nikageuka. Yule mwana mpotevu akiwa kwenye zizi la nguruwe, ananuka mavi ya nguruwe, chakula hana. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. Toba ni kufika mahali kwa habari ya mwenendo wa maisha yako, kwa habari ya matendo ya maisha yako, uzingatie moyoni mwako, uone hii haifai, alafu unafanya uamuzi wa kuchukua hatua ya kubadilisha. Alipozingatia moyoni mwake akasema, nitaondoka nirudi kwa baba yangu. Nikamwambia, baba, kwa dhambi yangu niliyotenda wala sifai tena kuitwa mwanao, lakini mimi nitakuwa radhi unikubali niwe mmoja tu wa watumwa wako hapa nyumbani. Hiyo ndio toba. Uzuri wa baba, tukitubu hata pale ambapo tumefika mahali dhambi zetu zimetufanya tujione na kujisikia hatufai tena kabisa mbele zake, tukitubu, toba ya kweli kwa baba, hiyo toba inaturudisha pale pale kwenye nafasi ya mwana. Baba hakupokei kama mtumwa, anakupokea kama mwana. That is the power of repentance. Inatengeneza mambo yako na baba. Toba ni mchakato wa matengenezo wa mahusiano, kwa sababu dhambi na haribu mahusiano yetu na baba wa mbinguni. Toba ni mchakato wa kutengeneza mahusiano yetu na baba, na yanatengenezeka kwa sababu neema ipo. Jina la Bwana libarikiwe.